Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi sasa hivi wanakumbana na changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara yako, basi ujue hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Sasa tatizo la kupata wateja wa kutosha husababishwa na nini? Hili ni tatizo linalosababishwa na wajasiriamali wanaotumia njia za kizamani kutafuta wateja. Bahati mbaya ni kuwa wajasiriamali wengi hadi hivi sasa wanatafuta wateja kwa kutumia njia za kizamani ambazo zimepitwa na wakati. Njia za kutafuta wateja ambazo hazifai. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanatafuta wateja kwa kutumia simu, barua au kuwatembelea wateja majumbani au kwenye ofisi zao. Utaratibu huu haufai kwa kuwa hauna mafanikio ya kupata wateja wengi. Njia hizi za kizamani zinafanikiwa kupata wateja wachache sana, na inawezekana kwa mwanzo wa wasiwasi mkubwa kati ya management na viongozi wa kampuni kutokana na idadi ndogo ya wateja wanaopatikana. Shida nyingine ya utaratibu huu wa kizamani wa kutafuta wateja ni kuwa unakosa idadi kubwa ya wateja watarajiwa, kwa sababu hawapendezwi na taratibu za kizamani zinazotumika kutafuta wateja. Njia za kisasa za kutafuta wateja. Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika utafutaji wa wateja ni mahusiano na wateja. Kinachotakiwa kufanya ni kuanzisha mfumo wa kisasa wa kutafuta wateja ambao utasababisha upatikanaji wa wateja watarajiwa kwanza, halafu kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Wafanya biashara waliowaelevuka siku hizi huwa wanaanzisha mifumo ya kuwalea wateja watarajiwa na kuwabadilisha polepole kuwa wateja wa kudumu. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya wateja watarajiwa na kuwashauri kwa njia moja au nyingine wakageuka kuwa wateja wa kudumu. Mfumo wa kulea wateja watarajiwa na kuwageuza kuwa wateja wa kudumu. Ni kawaida kwa binadamu kufanya biashara na mtu anayemfahamu, anayempenda au anayemwamini. Sio rahisi binadamu kufanya biashara na mtu asiyemjua au ana uhakika naye au hamwamini. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndio njia sahihi ya mafanikio ya kumgeuza mteja mtarajiwa kuwa wa kudumu. Jaribu kutafakari jinsi ambavyo umepata wateja wapya hivi karibuni. Ukweli ni kuwa baadhi yao au wateja wamekuja kwako kwa sababu kuna mtu aliwashauri waje kwako. Na wateja wengine ni wale ambao umekuwa unawasiliana nao kwa miezi kadhaa mpaka hivi sasa wameamua kuja kuwa wateja. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku ya wiki, na pole pole yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu. Mfumo wa Tan Business wa kutafuta wateja. Tan Business imetengeneza mfumo wenye ufanisi wa kutafuta wateja watarajiwa na kuwageuza kuwa wateja wa kudumu. Tunatumia njia za kisasa za mitandao ya kompyuta kushawishi wateja watarajiwa waje kwako na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu. Tunaweza kuwatambua wateja watarajiwa kila mwezi na kuwashawishi wafanye uamuzi wa kuwa wateja wako wa kudumu. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe mfumo wetu wa kutafuta wateja unavyofanya kazi.
Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business, yani la WhatsApp group, kwa kupitia namba zilizoandikwa hapo mwishoni. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.